majina naitwa Godfrey Joseph Kapandila, ni mwimbaji na ninafurahi kuchaguliwa kwenye show ya poetry ambayo imeandaliwa na Spetrap TZ na Manyas Media, right? Niwaambie tu msikose kama una stress zako, umeachwa na nini, umeachika, unataka kuomba msamaha, njoo naye. Utapata msamaha. Kuna poetry, kuna Kapandila, hatari sana. So people falling, loving me still, we hold sway. Maybe just a touch of a heart. It's a will of my sinking me, while I'm wezi kuwa na mi. Hey, hey, hey. We found love, why? Right?